DJ mlete mchungaji. DJ mlete mchungaji. Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru wa baba kwa ushirikiano wenu
kwa michango yenu mlioitoa, Mungu awaguse pale mlipopunguza, basi Mungu akawazidishie. Niombe sasa tukiongozwa na mwenyekiti. Mungu awabariki sana.
Haleluya. Amen. Ninamshukuru Mungu sana sana sana. Mungu awabariki sana. Sawa jamani? Sawa. Amen. Akina baba mpo? Upo. Sasa nyinyi ni taifa kubwa. Mnatakiwa na sauti zenu zisiwe kubwa. Hapa mlipo mmezingirwa na jeshi, mnalindwa. Hakuna kitu kitapita jeshi kije kwa taifa. Sijio jamani? Amina. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Si kwamba mnavyo vingi. Si kwamba mmeruzukiwa. Ila Bwana amesema na ninyi na mkaona mtunze familia ya mchungaji. Mimi niseme Mungu awabariki. Amen. Na ninamshukuru Mungu kwamba leo tumekuwa wanaume wengi. Mungu anasema ametupa vipawa ili tuweze kufaidiana. Sawa eh? Kwa hiyo huyu kaja kutufaidia sisi tayari. Tumeshahama kutoka mahali, tumeingia mahali. Sasa tuchukue hatua kwamba kwa kweli Jumatano nataka kuja ibada. Ijumaa nataka kuja ibada. Kwa hiyo naamini utafanya hivyo. Wewe jione kwamba ni mjumbe wa Mungu. Jione kwamba ni mjumbe wa Mungu. Fanya kazi ya Bwana. Bwana atakuja kukulipa. Hata kama ukulipa hapa, utakapomaliza safari, utakuta taji huko mbinguni. Sawa jamani? Kwa hiyo nashukuru Mungu sana kwa hayo. Mungu awabariki sana.